Ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaitwa tofauti masikini na matajiri. Ukweli wa moyo wangu ushanikosesha penzi lile la kweli, shiringi ishaumiza wengi sana, ishavunjisha mahusiano mengi, licha ya kazini na pengine. Wengi wanateseka kukosa thamani, yote shiringi inavunjisha mani, inavunjisha penzi na mambo kadhaa, na inaleta chuki, inaleta furaha na mabala. Shiringi simani na radini, tena majera. Shiringi, shiringi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shiringi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shiringi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shiringi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shiringi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shiringi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shiringi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shiringi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shiringi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Shiringi imemfanya mjanja kuwa mjinga. Shiringi imemfanya mjinga kuwa mjanja. Yaliyopita kwenye shilingi. Siku zote pesa ina nguvu sana. Achana na kitu kinachoitwa shilingi. Kina nguvu ya ajabu. Hebu vuta picha, akitokea hapa ghafla akinikuta nimekaa na ex-boyfriend wangu, atachukua picha gani? Kwani mimi nimewahi kuwa na wewe hadi unaniita ex wako? Asante. Na mimi sio ombaomba. Na afya ya akili na mwili. Na na uwezo wa kufanya kazi yoyote ile. Na ukanipa hizo 2000 kila siku. Kwanza nataka ujue kuwa sijajitongozesha kwa David. Nilimweleza hisia zangu. Nampenda kama binadamu. Tena nikwambie, kama kukosa roho mbaya ya mzee Mkude. Hey. Yaani Edina ana mimba ya Michael, na Michael mimi hajaniambia lolote lile kweli kweli. Sipendi kurudia rudia sana. Unaelewa? Yaani habari ndio hiyo. Na yule ndio kidume harisi. Anafuata nyendo zile zile za mjomba kitabu yani. Ninapokanyaga mimi anaweka mguu. Kwa hiyo mimi nikimuona Edina kwa mbali papu nijue pale Edina ana mimba ya Michael. Nijue kabisa kwamba yule Edina ana mimba ya Michael. Nijue kabisa. Unavoniambia unidanganyi mjomba. Hilo jibu sasa. Mmesema Edina ana nini? Juma. Umenistua. Unajua nitaka nauliza Edna amefanyaje? Mwambie kama ulivyokuwa unaniambia mimi hapa. Edna mjamzito. Kika na ukisemacho. Mimi sina uhakika na ninachokisema. Mtu sina. Ndio. Ameniambia Michael mwenyewe. Kwa mdomo wake. Mi sijui lolote lile, ndo kwanza hizi habari ndo nazisikia saa hizi. Na sijazipeleka kokote kule. Sijui. Mjomba, mimi naondoka, naenda. Wagutale! Unafanya kazi yangu?
mimi naenda kwa mishughuliko yangu. Utale mnisubiri kwanza. Wema. Cedric. Upo. Upo. Unajua wewe sikia, tokea kipindi kile uliponiambia kwamba mimi unitaki na ukaniacha. Hivyo unajua niliumia sana wewe. Na nilitamani hata kunyonga. Eh? Ila nikafikiria, nikafikiria nikasema, bora mimi niahirishe kufa. Ndio maana mpaka leo nipo. Eh, mwache utoto wako bwana. Ujaacha tu. Sasa nikiacha namwachia nani? Eh. Wema. Huyu anaitwa David. Mume wangu mtarajiwa. Oh, David. Mambo vipi? Poa vipi? Ah, Suzy. Nataka nikusindikize nyumbani. Da? Yaani kila nikitaka kukusindikiza nyumbani, lazima tu uweke vizuizi. Kwa nini? Ile mara ya mwisho. Siku nyingine nitakapokutana na wewe nitakupa jibu langu. Alafu tamua kama utakuja nyumbani au la. Umeamua sasa hivi kunitisha sasa. Sio kutisha, nakupa tu taarifa. Sawa. Mimi naisubiria kwa hamu sana hiyo siku ifike. Alafu kumbe wewe ndio uliniidia mke wewe. David, huyu ni rafiki yangu, nimesoma naye high school, anaitwa Cedric. Nashukuru kukufahamu. Ndio. Bwana. Bonge la amazing ndugu yangu. Umeweka loudspeaker ile eh? Ah, no masa. Omo similar hapa sana. Mhm. Unaonaje kama ukiandika namba yako ya simu hapo ndio itakupata. Sawa. Poa. Yapa. Inaishia 13? Usiache. Na ngapi sijui. Usiache kunitafuta. Aya, bye. Unampa namba ili muyajenge. Mbona sikuelewi? Amesema atakupigia simu. Nataka kujua muyajenge nini. Ha. Sasa usimsemu tu wa kawaida, unasema sehemu nyingi jamani. Una wivu? Nani ana wivu? Kumbe imekuuma mimi kumpa namba Cedric. Sijapenda alivyokuwa anaongea, anaongea sana. Wewe mwanacheka.
Ah, gutale gutale, gutale mwanambati. Yanda, eh? Niambie mwanangu. Kata kwa hapa. Vipi mwanangu? Utali vipi shwari? Utali. Hey. Nini? Vipi mbona umenuna hivyo? Wewe unajikuta hujui kwamba hizi na nini? Yaani mmeamua kunificha mimi, hamniambii lolote lile. Au mnaona mimi ni chenga sana? Nduhu masala. Na sena masala. Gutale, yani wewe haupaswi kumlaumu kabisa Ibra cause yeye mwenyewe alikuwa hajui na aliambiwa na yeye mwenyewe Edna. Kwa hiyo usimlaumu bure. Na hata hivyo wakati ulikuwa bado haujafika na ndio maana sikuambia mapema. Okay? Hata kama hivyo bado yani sio kisingizio. Yani kwa nini mnifiche? Yani kwa nini muendelee kunificha mnanificha? Kwa nini mjeje kuniambia? Kwa nini msiniambie? Karibu sana Kibena. Asante. Hapa ndo nyumbani kwangu. Nimekupatia kazi. Sababu pekee ilonifutia kwako ni kutokukubali kujihusisha na masuala ya kichangudua, kuombaomba, ambayo vijana wengi wenye umri kama wako wanapenda kujihusisha nayo. Kazi yako itakuwa ni kufanya usafi, kupika, kukaa na mtoto na shughuli zingine ndogo ndogo za hapa nyumbani. Na pia kila mwisho wa mwezi itakuwa nakupatia 1,500. Sawa. Sawa mzee. Nashukuru kunipa nafasi. Gutale, huko sahihi sana, lakini na ni dhahiri kwamba tunapaswa kushirikishana katika kila ambalo linatukabili, liwe baya au zuri. Lakini Michael ameteleza katika hili, eh? Hatupaswi kumhukumu, tunapaswa kumsamehe. Nimekataa, nakataa, nalemaga, mwanilemelaga. Sitaki mambo ya msama, sitaki kuombwa msama, na simsamehe mtu. Msinishirikishe mambo yenu yote, yani msinishirikishe kuanzia leo. Ndeke lagi. Wewe Gutale? Ndeke lake. Sasa unaenda wapi sasa? Unajua kuna mtu mwingine. Mimba sio kama taarifa za msiba, kila mtu yajue. Mimi nahisi tu baadaye atakuwa sawa. Ni kweli, uko sahihi sana. Yes, ndio tu kwa hata rudi. Achelewe yule. Naweza kujua takdiri na kuficha siri. Hey, yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua takdiri na kuficha siri. Hey, yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi.
umemtoa wapi ulinzi? Nilikutana naye njiani, nikaamua kumsaidia kwa maana alikuwa hana pa kwenda. Kwa hiyo wewe umekuwa mtu wa kuwachukua watu wasiokuwa na sehemu ya kwenda na kuwaleta hapa nyumbani, si ndio? Hapana. Sasa kaa ukijua endapo litatokea lolote humu ndani kuhusiana na huyu binti, basi kaa ukijua kuwa wewe ndio utakuwa mhusika mkuu. Yaani kiukweli nilikuwa ndashindwa kujizuia, chochote unachokiongea lazima nicheke. Mimi nilikuwa nashindwa kujizuia, chochote utakachofanya lazima nikupende. I say sorry. Hello baby. Niko ndani huko. Haya. Yaani naona mwenyewe ameshafika. Mimi acha nini ndoto. Mwache zako. Almost ya. Mimi tu acha niende. Ila nimeenjoy sana sasa. Ah, kitao. Yeah. Oh. Daudi. Mambo vipi leo? Ni Devi, sio Daudi. Almost ya Devi, Daudi. Yote ni yale yale. We. Umesema umefurahi sana. Umefurahi kitu gani? Ya, vitu vingi. Kama vipi? Vitu vingi, vingine ni siri yangu. Devi! Una nini lakini?